Tumesha kwambia heri kwamba sisi tumekuja kwa ajili ya mapinduzi, hatujasajili mtu yoyote. Tumechukua wachezaji kutoka chini, tumewapeleka juu, tumewapa morali, tumewapa hali, na ndio maana naona sasa hivi anafanya kazi hapa hapa. Sisi tunaweza tukifanya mazoezi hapa hapa, tunaweza. Tumeona tulichokifanya, tumecheza na watu wakubwa ambao wana IQ kubwa, lakini tumewakomalia, tumewafunga. Sisi la kwanza ndo tulivyo, huwa tunawaambia kila siku timu zingine kuwa tunaheshimu mchezaji, tunamheshimu, tunaheshimu timu, lakini hatuwaogopi. Kwa hiyo hata ukiangalia nembo yetu inasema home of discipline. Kwa hiyo sisi tuna discipline, ndio ilosababisha kupata sisi ushindi. Ukiangalia tumecheza wazawa, nimesajili watoto wangu kutoka timu ya Mgulani kuja JKT, sijachukua nje ya JKT na tumechukua ubingwa. Can imagine, angalia timu karibia zote zimeleta wa Kongo, wa Kenya, wa Rwanda, wa nani, lakini tumewapiga. Nasema kila siku ujambazi sio ukubwa, moyo wa ujambazi ni ile roho. Kwa hiyo ujambazi anaweza kata mtoto mdogo. Leo Omari anakuwa MVP, ni mtoto mdogo, kwa sababu ana moyo, ana spirit ya JKT, ndio alosababisha ushindi kuanzia nusu finali mpaka finali. Asante sana. Mimi ndo captain wa JKT, nina furaha kubwa sana. Nilimwambia Eli kwamba sisi lazima tuchukue ubingwa na tumechukua. Hamna uchawi, ni mazoezi na kuaminiana tu. Kila mmoja anafanya kazi. Umemwona Big Joe alipoamka, umemwona Mali Sadiki, umemwona Tony, umemwona Flude, umemwona BK, umemwona mwenyewe. Yeah, umeniona. Sikiliza. Unajua mwakani wapi kule? Tukutane Misri, Egypt. Katari.